Kocha mpya wa Manchester United Erik ten Hag atakuwa anaanza kazi yake rasmi msimu wa mwaka 2022-23. Alizaliwa tarehe 2 Februari mwaka wa 1970 kule Hakkensbergen, Uholanzi. Beki huyo wa kitambo aliweza kucheza mechi 336 akiweza kupachika mabao 15. Amekuwa tu ni mkufunzi kwa timu kadhaa zikiwemo Go Ahead Eagles, Bayern Munich 2, Utrecht pamoja na Ajax. Akiwa mkufunzi, ameweza tukushinda taji kadhaa zikiwemo Regional Liga mwaka 2013-14, Eredivisie mwaka 2018-19, mwaka 2020-21, KNVB Cup mwaka 2018-19, mwaka 2020-21, John Cruyff Shield mwaka 2019. Amechukua taji za kipekee zikiwemo Reiners Michels Award mwaka 2016, mwaka 2019. The Best FIFA Men's Coach akiwa anatoka kwenye nafasi ya 4 mwaka 2019.